kwa jambo lako hili, mimi nilikuwa nakushauri nikupeleke kwa mganga. Ile mbona unaona kama sisi mtu wa kawaida tu ni damu zetu na watali gani? Jini si jini, shetani si shetani, mtu si mtu. Amesema kumwasi kalima zangu. Watu wanajaribu kila mbinu cha kufanya ili tumie mbinu nyingine. Kabiliana na chochote utakachoambiwa kule. Kabiliana na lolote lile litakalo kuwa ni kama sheriti amekwambia. Hapo kusema unaenda kumwambia. Umkuti. Huyu tayari ameshaanza kufanya vitu vibaya.